Ni ukweli ambao usiopingika kwa sasa, kwa sababu Bernard Morrison rasmi amekuwa mwananchi baada ya kushare kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kwamba anahitaji t-shirt 100 ama jezi za mashabiki wa Simba ambao watakuwa wameandika nembo ya namba 3 na Bernard Morrison, na pia na jina lao, akionyesha kwamba kwenda kuzisambaza kwa wanagana kwamba kama fansi wa Simba. Ni ukumbushe tu kwamba Bernard Morrison ni moja ya mchezaji ambaye ana nguvu sana, na ni moja ya mchezaji ambaye amehusika sana kwenye msaada wa timu kubwa za Kariakoo, nikimaanisha kwa Yanga, kwa sababu kwa mara ya kwanza Morrison aliweza kusajiliwa Yanga mwaka mmoja, msimu mmoja, na misimu miwili ambayo iliyofuata Morrison aliweza kujiunga na timu ya Simba Sports Club. Sasa mkataba wake umeweza kumalizika hivi karibuni, na kama unakumbuka kabla ya ligi kuisha, Bernard Morrison alipewa likizo ya kwenda mapumziko nchini Ghana, na hivi leo ameweza kurejea Tanzania, na rasmi inavyosemekana kwamba Bernard Morrison ameweza kurudi kwa mara nyingine tena kwa wananchi na kujiunga na timu ya Yanga. Hivyo japokuwa bado hajaweka bayana, lakini moja ya interview ambazo alikuwa anafanyiwa Bernard Morrison alikuwa anazungumzia kwamba kwa sasa rasmi uwezekano wa yeye kujiunga na wananchi, kwa kwamba aliyoahidi Tanzania kuwa atarudi, na ameweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram na kuwashukuru sana mashabiki wa Simba, management na viongozi wote wa Simba kwa msaada wote, ama kwa kampani yake yote ambayo alikuwa nayo, na kwa kumsupport kuanzia mwanzo alipoanza kujiunga na Simba. Na nikukumbushe pia tu Bernard Morrison ameweza kuisaidia Simba kwenye mashindano ya kimataifa na mashindano ya ligi ya Bongo pia, na mpaka kutoa makombe mbalimbali na kufika hata robo finali kwenye club, kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa. Hivyo Bernard Morrison ameweza kuhusika pia, kama unakumbuka hata penalty ambayo Simba waliipata kwenye Orlando Pyramid alikuwa amehusika Bernard Morrison, na pia kama unakumbuka hata goli ambalo walifunga Simba kwenye mechi ya Alis Berkane pia alikuwa amehusika Morrison. Hivyo kwa sasa uwezekano wa 99% mpaka 100% Morrison kujiunga na wananchi na wababe hao wa Kariakoo ambao wameweza kuchukua ligi ya NBC mwaka 2021-2022 bila kufunga, uwezekano mpaka sasa upo 100%, na kwa sababu kama na yeye mwenyewe pia ameweza kulithibitisha hilo kuwa kwamba amerejea Tanzania kwa mikataba mingine. Hivyo atafanya meeting na viongozi wa Simba na management ya Simba kuwa kwamba wafikie itimisho la mkataba wao, hivyo na yeye kuangalia maisha mengine kwenye upande wa soka. Bana, nawe pia una nafasi ya kucomment, kusubscribe kwenye channel yetu. Make sure umeungana na sisi. Je, wewe una kipi cha kutuambia kuhusu hili sakata la Morrison? Afro 1.